Ay, meneo. Vamos a ver. Kulikuwa jioni, nikatokea kazi, nikakuta mtoto wangu hapo anajisikia. Saa ndipo nikamchukua, tukampeleka hospitali ilikuwa ameshikwa. Daktari walisema alikuwa ameshikwa. Saa ndipo tukampeleka Naivasha. Kwa ndipo alikufia. Kwa majina tena naitwa Gideon Gume. Tuko hapa Fraiopa. Tumetembelea jamii ya Miri Nyabura. Kuna kesi ya defilement iliyokaa hapa mwezi ya tatu, na tulipoteza mtoto ya miaka 2 na miezi 6. Na sasa tuliona hiyo janga iligusa hii familia sana, na tulikuwa tunajipanga, tulikuwa tunataka wasikie wamepona kidogo ndio tukuje tuambie pole. Sasa na vile tu mambo ya keep distance, watu kutomiti wakiwa wengi, ndio tumekusisanya ofisasi kidogo tukuje hapa tuwaambie pole, tuko na hawa na kuwafariji. Kwa hiyo we are together, na hiyo mwendo ya askari kuwa karibu na wananchi wakati wanatekeleza jukumu ya kulinda mali na vitu yote ya mwananchi, tunataka tufanye tukiwa pamoja as a team. Si ile tu ya kuongofia kionekana na raia wanatoroka. Tunataka wae karibu afadhali, tuwe tunawaambia sogeni kidogo, hatutaki nyinyi leo. Ndio sasa kazi yetu iwe rahisi, information itakuja. Tunaona wale wahalifu kati yetu, na tutekeleze jukumu letu with a human face. Tunaondoa ile mbaya, tunaendelea na maisha sawa sawa. Sawa. Ni mutina mask. Yeah. Wakulilia mudu uliyo gemono, uwe daba moko, uwe sanitai.